turudi sasa katika unasema kwamba haujakuwa sana na masaibu ya mwanadamu ambaye hajaokoka ama mtoto wa kike ambaye hajaokoka, lakini kuna hapa na pale ambapo waweza kukumbuka. Ndio. Hebu niambie mambo yamekuwa namna gani? To be honest, being a Christian is one of the best things you can do. If you have to give your girl child any gift, give them Christ. Give them Christianity. Mpatie Ukristo. Ukristo utamchunga akienda shuleni, akisafiri nje nchi, akiwa nyumbani, akiwa manake you can't be with someone forever. At a point watoto wanakuwa lazima waende shuleni, lazima wafanye nini. But kama unaweza patia mtoto wako mzazi Kristo zawadi, mpatie Kristo. Nasema hivi kwa sababu kuna mambo mengi, ingawaje in as much as nasema nimekuwa na masahibu, kwa kusema kweli masahibu yajakuwa mengi vile. Wokovu umenilinda na mambo mengi sana, and that is one of the driving forces that I have. Because for me, I really look at the next generation. I look at our children. Sometimes I look at, you know, what is happening around us in the world. And my heart goes out. You know, ninaona ya kwamba kuna watoto na kuna kizazi ambacho kikifundishwa uungu. Kuna mambo mengi sana ambayo ya wanaweza epukana nazo, wanaweza epuka wakiwa na ule uungu ndani mwao na wakiwa na Kristo ndani mwao. So mimi kwa kusema kweli, Mungu amenisaidia sana, amenisaidia na mambo mengi sana. Ni ipi ile kidogo uliiteleza kidogo ukaingia? Sasa ndio baba anakuambia, the Bible says, Biblia inasema, a man shall be filled with the fruits of his lips, and with the abundance of his lips he shall be satisfied. Mtu katika Proverbs 18:20, mtu atajazwa na the fruits of his lips, matunda ya kinywa chake. You have to be very careful what you confess, what you say about yourself, because what you talk is, you'll be filled. That will be the abundance with which you'll be filled. So mimi nakumbuka nikitoka kwenye shule, tukiwa kwenye high schools, we used to say, you know, when you go to college, you know, you've got freedom. You've got, yeah, you can do this, you can do that, and you know, to some extent you start thinking, and you know, you start visualizing your life as free, whatever freedom meant. But to be honest, the real freedom is in Christ Jesus. So you're like, you're free, okay, you'll be able to do several things. You know, it's like, you know, maybe some of them you can't do maybe many other things. So I used to say, and we used to say, you know, as a girl clique, as ile rika yetu ama kile kikundi chetu tulikuwa tunacho, so tulikuwa sema, tukiwa college kwa hivi watu wako free, watu wanaweza fanya hivi. Na hakika mimi nilipofika college, kuna wakati niliteleza kidogo, na you know, because mimi nilikuwa nimegrow katika ile environment ambayo unaambiwa you msichana Mkristo hauhitaji kuwa na boyfriend, hauhitaji kuwa na girlfriend, usivae jeans. Unajua ule tightness, you know. But when I went to college, well, I had my share of had my cup, and you know, kind of nilifanya mambo mengi. Kikombe kilikuwa namna gani? How was that? Well, siku keep up uungu ule ambao nilikuwa nimelewa nao na nimekuzwa nao, na I wasn't throughout. Excuse me, because I went to Eldoret, so, and my Moi. Home, no, Eldoret Poly, yeah, and my home was, as you see, Kitale Kapenguria. So kind of at some point, I was, niliteleza, so sikuweka, sikutilia manani, yale maadili ya msichana Mkristo, vile anavyohitajika. So, but it was that time. Kurudi kwa Mwenyezi Mungu kulikuwa namna gani, wakati unajua pengine umeingiza katika hali ambayo hukupaswa kuwa? To be honest, thank God for pastors, and thank God for people. Wasichana, mnapoelekea popote unapoelekea, make sure you have a cover. You still have a cover, because if you have a cover, you still can go back, and someone will be able to take care of you. Like, we remove the scales off the fish, you know, and because Yesu alisema, a righteous man may fall 7 times,
but you will rise up again. So ukiteleza ama ukianguka ama ukifanya jambo lisilopendeza mara moja sio mwisho wa mambo yote. So ukiwa na cover, ukiwa na pastors, there are people who will take you back, guide you and tell you, yeah, this is the right way, come up again, dust yourself and move on. To be honest, it wasn't like a very long spell. So nikasema sijui miaka 5 miaka 2 miaka, it was just like so, but I thank God for pastors because my overseers waliweza kunisaidia. Yeah. Napenda mtu akiwa real. Napenda sana mtu akiwa real. Maana hata sisi tunteleza, tumeanguka, tumechafuka, wajua matope kila pahali, lakini damu ya Yesu iko. Inatusafisha, inatutakasa. Nikana kwamba kuna ministry kwa kina dada ama mimi naona yangu tu. Mimi kwa kusema kweli, kama sio kwa kina dada peke yao, labda ni kwa kina dada vile ambavyo unazungumza, manake that's where my biggest experience has come from. But for me, my heart is actually generally for the young people and the upcoming generation. Okay. The children, the people we call children now. All right. And the young guys. Ana ushuhuda. Ana ushuhuda. Anaitwa First Lady. Hakupata hilo jina hivi hivi tu. First Lady. Tutakuja juu hiyo jina First Lady ilikuja namna gani.